ya Waluhya kwanza tutengeneze, ndio tukikuja kwa national platform iwe imelainika. Ukiangalia hapa kuna wapumbavu wengi sana wanatoka Western, na tusipoondoa upumbavu huu Western tunajidanganya. Unajua mimi nashangaa sana ukiona mtu kama Muluhya anakuja hapa anatukana Muluhya mwenzake. Ni aibu ni aibu kubwa sana. Inaonekana kwamba watu wa Western Waluhya hatujui nia yetu kwa siasa ni gani. Nataka niambie Natembeya, George, wewe ni Muluhya mwenzangu na umekuwa na maono mzuri, lakini wewe bado ni mtoto kisiasa. Usijaribu kupiga wale watu ambao ulipata katika siasa. Kaa chini kwanza ujifunze. Kwa sababu gani? Hauwezi jua ni kwa nini Musalia Mudavadi ameweza kuketi kwa siasa miaka kwa siasa na hajakuwa president wa Kenya. Huwezi jua ni kwa nini Wetangula amekaa kwa siasa zaidi ya miaka 20 na hajakuwa president wa Kenya. Wewe Natembeya umekuja kwa siasa last year, unafikiria wewe ndio utayaweza? Sasa Natembeya, wewe uko na degree. Ukasimamu governor ukapita. Ukitaka kujua Kenya ni ya nani, siku moja asema kwamba unataka kusimame urais. Hapo ni utagundua kwamba huna degree. Na hapo ni utajua ya kwamba ile serikali ya ile degree yako ulipata kutokana kutoka kwa university ambayo hayexist. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kusikiza wale ambao wako mbele yako kisiasa. Huu ni wakati ambapo inatakikana uwe unazungumza mambo ya kuunganisha Waluhya, bali sio mambo ya kupiganisha Waluhya. Nataka niambie wale ambao wanapinga ati Waluhya hawana uongozi, na Waluhya lazima tujifunze kulinda ile uongozi kidogo ambayo tuko nayo before tuulize uongozi kubwa. Tukiwa na watu kama Sambuli ambayo wamenena hapa, shughuli hatuwezi kuwa tunaenda mahali. Lugha ambayo atakati kwa tunazungumuza ni lugha ya kuunganisha Waluhya kwanza. Wakati niliona toka hapa, wakati muliona Wagikuyu wakiketi mahali chini, walikaa chini sio kukasifu wenzao, walikaa chini ili waweze kuleta amani ya Wagikuyu ndiposa waongee kwa sauti moja. Mkikuyu anatetea Gachagua sio kwa sababu Gachagua ni mzuri sana kuliko Mudavadi, lakini kwa sababu wanajua kwamba hawezi anika aibu ya jamii yao katika watu wengi. Nataka niambie yule mtu ambaye anasema kwamba tuna viongozi wa Waluhya, wacha niambie Dennis namna hii. Speaker wa bunge la mwananchi Jakaranda ni Muluhya. Deputy Speaker wa bunge la mwananchi Jakaranda ni Muluhya. Mbunge wa Makadara ako diaspora George Aladwa ni Muluhya. Timu wa Nyonyi ni Muluhya. Bitu Salaji ni Muluhya. Edwin Sifuna ni Muluhya. Johnson Sakaja ni Muluhya. Francis Atwoli ni Muluhya. Ukienda uko nyumbani, waziri wa michezo Ababu Namwamba ni Muluhya. Ukiangalia waziri wa afya Susana Kumicha ni Muluhya. Waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi ni Muluhya. Waluhya wako katika viti wengi sana. Wewe Natembeya, kama uko na akili mzuri, ita vijana hawa, ita viongozi hawa waweze kufanya kazi pamoja. Uwaambie kwamba hapa mimi nataka tufungue factory mahali fulani. Uwaambie kwamba mimi nataka tufungue university mahali fulani. Uwaambie mimi nataka tufungue shule mahali fulani. Lakini mambo ya kutaka kusolve shida ya Waluhya kwa matanga haitawezekana. Shida ya Waluhya, we can solve Waluhya problems katika matanga. Mimi nashangaa ninapata kijana hata hajamaliza kumea manyoya ya mwili yote anatukana Atwoli. Ninapata kijana hata hajamea meno yote 32 anatukana mtu kama Mudavadi. Unapata kijana hata hajawahi lala msichana usiku mzima anatukana Moses Wetangula. Hii matusi ambayo matukana viongozi wa Waluhya na nyinyi Waluhya, munaibisha Waluhya. Mkitaka kutukana watu, hapo anatukana Muluhya mbele ya umma.
munaibisha jamii yetu ya Mulembe, munaibisha viongozi wetu ambao wako mamlakani. Nataka niambie, natembea hivi, hii kitu inaitwa tawe itaisha. Sasa hii ni moto ya karatasi, tunaona mioto mingi, hiyo ni moto ambayo itaisha. Na wale tembea, ndugu yangu mzuri, mimi I am requesting you, badala ya kupiga kelele on the streets in the funerals, chukua nafasi, itisha mkutano ya uongozi wa Luhya na uwapatie mwelekeo mpya ambayo wewe unaweza kuwa umekuja nao, lakini sio kupiga Mluhya wenzako vita na wanatarajia kwamba tuweze kuonekana katika national platform of politics. Ni lazima tusikize kila kiongozi, kwa sababu hii muungano ya tawe ni muungano ambayo inatawanisha Wakenya zaidi, ni muungano ambayo inawagawanyisha Waluhya zaidi, na haileti suluhu katika shida ambazo tuko nazo. Huu ni wakati wa kuongea mambo ya maendeleo, bali si mambo ya kisiasa. Siasa itaanza 2026, lakini saa hii tujiorganize kama Waluhya, ili wakati wa bargaining power itafika, tutapata lion's share. Tuweze kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Asanteni.